Claude Haddad. Ngasina, le projet de société Hatou, le plan commun émergent. Eararu, avant que la Simuricane, les structures, il y a la Simu, Zidomtsogesa et Hazi, il fait une réorganisation. Moi, j'ai eu l'air de congrès, Rihati, secrétariat national. Ça, c'est Riga, Rikleo, Narihonti, et secrétariat fédéral, il doit y avoir Bahara, et Zissiwa. Riga, c'est là où Hariao, Rihati, ou en doit y avoir Bania, et Mabav, Adidana, Mabava, coordinateur. Riga, c'est là, Rihati, et Namunji, Ngasina, Sénil. Yaro, Rishini, Rijipanga. Abonga wesa la simuri zitie. Ilise nombo hizo, zishine, zifanyi hazi, awadziba. Deside hazi elizabana. Yabo simavamana, arme partinu, na simamirita, ngila simuri anzane. Ngila simuri kema solideri. Eshizungu ngila simuri kema kohera, kane kohesio. Président Douzi Arabia, ou Karikema Modeste, Rikema Humble, Rikema Banda, Charike Wangu, Wabiwa Komori, Izorifikiriu, na Wafaria, na Huwaeleza Izorafanya, Iloa Komori Waragavie. Akam Komori, Ewanza Mastege. Avoke na Nogor Kofanya, Gerazimu Limstehi, Nkomori kena kufuru, begere kena kufuru katotoka nguruze voti. Nkomori kaminye shafanyiwa, bege shifinjiwa katotoka nguruze voti. Shamkomori, ewa hanza mastehi, ewa hanza ishiliwa, ewa hanza ambireza kweji. Izo nizora kaubalia 2016, dasine raisi, ilo wa komori warelewa. Hatsena umyezi mungu ya hamba, wakumori wamba ujoka mafaka hensi, mezi mbuna mbe, na hote neka mba, nipaze mvuza ufanye mahutajio ya wakumori, raomba duwa mjezi mbuna kubalia, rawasuki. Mabokese nunga hizo, risa kasi niso. Kasi niso wakumori, tekaya sisiri kubalia na ukana emuhimu, roke mrujo mtsunguwa, hawa mrujo mtsunguwa, rekanga ona tabu, akaba simrulo parfait duniani. Chazina tabuzahe, rizire ejena. Rielezo wa komori, izorafanya, riamini, ridungane, hena mnarimo naoni ngarjo wa suni. Abaka nizyo nizyo na kawengeza za deside. Ribemi wangu, akaze liza wangu. Akaba kamize tsuo shinua, heo poro atentia upingi, uhamba nyesha, kilsua rouge ou noir, pourvu qu'il attrape la foudre. Et là où le communiste, le socialiste, le cas de on a pas les mains de pourvu qu'il attrape la foudre. Avant que les gens, et là où je suis en train de faire la hérarchie, je suis comme Tsungua, je suis en train de faire des signes, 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 je suis en train de engeri jenuhoni enamu na rdou dungana rendese nisi. Ake wakati huo, ilazimu dungane pia. Akami ilazimu vitsanganye, ruwari voti, rewaturi voti, iliri honi namna e amani ya henti, lalazimu riibaji. Aboke mwedesi hinde fikira wajaniyo, na unu ananyuhu. Vous êtes le bienvenu. Parumi mimzeye, Namibadina binanyi alwe mahamili, mnyezi mungi ya ilia, mwejamle enge ni kenti mdoona, mwizo mafanyo, yuka ufanyi wazafanywa ni rakisi. Kabake zoni zihabari, naka ufanyi mambie. Shate ena ni mambie. Na nileo luhandanya histu ala henti, mita nisa hazina waga tami dabdala. Niona umu mahamina ni ya ezi, batu mwamu hizi, uhilo hao ni sirikali, ililibi, ena mnaanasiwa. Na msuguti, sayo na mambio wangu, wala wafanya mahakumi, wafanya 38 kilometri za kudro, sisi ni wasiri 450 za kudro, esiji ya lope, karenga. Nisema na mtoshukutu mwasamba hindi.
tala kuli hali nyomba jini mlova nuga mwane na mnetabula kaniwa leo yetu leo yetu Sasa sisi hapa ni Komori na rais hapa ndasi wa hatu
rimanza de la kauri sukuli. Kwenye bana bakare ni ujibu washa rango siku ya baze nungo hizo, zaidi sumanza hako. Kaiso rongo pimu. Zara zimu ya, hapa kwa wada ukana baraka. Ni majweni de la isi umanzani. Aka mwone za kiri harwe salakanti. Rashinda, kabati mungu wa abasayi mchungwe nsi ya hatu, asibabu ya salakanti ni president de l'Union africaine. Hivyo ya fani. Kabati rifanya mahami sanu wa mahami nane, kabati usigura wuna ane blanche. Riheze mishahara ngalo mili, ilie mafundi watu kama kini. Waregeze hati. Bata wa mtu ujua, shahada wa kato watarikia mle. Bale mahawaviri mahakumi, ima presidahe, ima universite, ni wala katika unibari treti. Bora haja wala wale treti, wa mila lumeza nyuma kamja kwa mtanga. Sinde na kwa WhatsApp ya mahakumi, ili ya basa ino waru hao watu mapozi. Wala kwa katika kwa mtanga. Ha? Kwa kwa hizo, isifanya. Ama kwa lazimu, baka rika nukawa na sisi ya sinabila, na hizo nifai, nukawa ufai. Abunge kwezi, jaimu na mwede jefu, shati amba hivyo kumi ujiba na radisi basi. Abunge wano kukana baraka, Afriki hundu, haka mnyezi mungu haribe bahati, hauka osuwa handani, Afriki haka huenda harumaze ntiku, zinona mapesa, zihadisiwe maendeleo ya henzi, ni biashara henzi, inzi ya hatu, ya kubale drapo. Abunga ni mishinu marahaba ya raisi wa hatu. Ni mishinu marahaba ya wananyama kisani ya tenetinu. Ya tenge fikira hiyo. Batu la shinda. Ana wasu. Abunga ye. Hau kasakifu. Si mishinu ni marahaba. Nyotipia. Ejiti hadima ifanya. Ina mina mwanja harumali bujidorinu. Na wanama. Nadua na namina aoki na nufatu. Iba hati hiyo. Riti lejeze. Na rizingare. Ba anakuli hali wa kumori wa jwao izwaifanya. O mimi mana narongo wa balu shede mchwede mtafsiri na hii. Minde mze ni urongo wa mwiso. Shanga mjweza jirifumbuni. Kartawe do matihoni. Abonge tika utaharu husa kwezi. Nitengwe mtidimanie. Barifiwa na mimi na ulazimu niko matihoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shukran. Ashukriyao wana secrétaire national wa parti ya CRC. Abasayinu watsina ulatsa wakati kwezi ngarjo para emanam shohatu madame Najda Said Abdallah secrétaire national en charge des finances arme parti ya CRC ya jarnike makalima dinganao ne mahfalian. Falyatafaddal madame Najda Said Abdallah. Kwezi na rais wa hedi ya ulaya Komor, rais wa humoja wa Afrika. Kwezi madamana watukufu mwa Tanganyika harumwa litengwedinu. Kwezi maministri watukufu watenelua ni mhu wangu. Waziri Mahmoud Fakhreddine. Kwezi madame la première dame, madame la gouverneure de l'île de Gazidja, la gouverneure watukufu, madamana watukufu, hezegera jazahanyu nyontipia, waziwa hangu, wazaza hangu, wanama ontipia, assalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukahanza, nirengishwa bahashinu handanini, besheni marahaba. Omjohanyu banu, Harmonji wa hatu, kapitali ya Hekomor. Mwaja mwarihimilia ili epartia hanyu. Bandi ya mikonsi minji wafanya. Mwaja omtekelezeni
e madame na wanyumeni wakansi harwe party afikiri o atende wa biriliani mbavi ukai party nu ya hanyonyonzi pia ramhu ramtiti ramrumme rambumshi abonge itka hanzanda kishwa bashi nirudi itekeleze helezina lahe party ya hatu serse helezina lahe madhoma na watatende yaba anonsi pia ruwa huwa tu ruwazi wa hatu nimpare ni hanyo onsi njeri tsanganyihe rifanyihazi wazima rifikiri wazima rifikiri enzi ya hatu no iliba sauhe itende iziji upangayo hanihili ya pangayo leo tika ujabanu tihano mwuzi nji hauka marahababa ya tekeleziwa shawe ya karijabanu humkonsi wa hiparti ya hatu tika anza mniruhusu nibeshele maharahaba uwandu wa ptende wapanga hiparti imu hususu andi raisi wa hatu rais Azali Asumani riwaronde homage hawa nsipia wa uwenji Baba Belu Hakabano, Haulikina, Nana Mze Wangu, Zee Sijabjala wa Shusoli, Ngibaru. Mbesheli Maharaja, hauka mpange shama, mrisomesa, ha tabia njema, ha mastef, ha zitrendwa zema, mrene sauka ya mruye juha, mrufikirie nsiyahe, mruye juha, Mbute keleza ze wajibuzahe armwensi yae. Abunge mguna nzeke rike mfano mwema. Rilunge izo mwarisoma, riwaswili. Rishinde, risomese, no wanashe watu, no wanahatu. Riwaswili, no mzo mwaririha, kamwabeti. Saidina Rais, afikiri baba atu ya tendeba nungarungua. Harirungoza si mashabari. Harirungoza manahari haramiyari kewa subuti. Chavo kamrongo isho bahashinu, ni utekeleze urumwa. Na rumwa ni mashababi wa Komori. Ramrume ramrumshe. Na rumwa ni mashababi wa henga zija. Na rumwa ni mashababi wa henga pitali. Ni huambi ukaya, ngwavan, haanki, hamsomo, hamaste, hamvu, hanrazi. Hena wakati ujoka na bezwanao ngwavani, wajo hulunga, wajo hu simushia, haukabo wa simushia nsi ya hao. No hile nsi ya hao ya dele usoni. Awonge, wanambia ni huambia ukaya utirie, wapare, warume, behen mahala ujo waruma, wajo henu. Yerujini huambia ukaya wautayari. Wautayari hauka kwa jafuga misomu. Wautayari hauka kwa zinasaba za lazimu. Wautayari hauka ikado usubuti urangu hali wajuhanuo. Kabati mshababi ujuhamba kajauna mfano wahe mashuja wa Komori. Abongeka ushuja wa unuo, subuti wa unuo, msumo, ankili, zanunguza utipia wa unuo. Subuti wapare bagwa johuja. Naungwa wa urengaze dhuwa maana za hensi ya hau. Bakwati wanani ili harumankili. Besele maha, noyate maha. Ika mrosa hati mizi. Maha mengo miraru na mitanu. Bala mdu katimu nanyile. Shamrunge wa uka ya tange harumensi yae. Nge wa ukaya ya tendensi yae. Ya tange henia jo ushinda. Hankili, hamisomu, hena banongo. Abuti tekelezo urumwa. Hauka banusito uluwa mloka ya ngariri yao. Karturia na mripari nga sebanu hasonti. Arjogunga na nuwaritendea, wahuwa tu, wazewa hatu, wazaza hatu. Hema stehi otipia, rifanye eza relazimu. Hautimizi, tika hanza nipare, uwanama otipia. Hakadu ya mwiso. Niwambi ukaya, vanwe nsinu, niwe hatuso otipia, nukaitsuni la mbu iso tindasi. Ritsilinde riloha bangarilewe mbojina ya fanyo. Na rijuhe sonsitia, ribate mihono. Rijuhe, ridungani.
Reni ujone kema na nyangu fanyo na ya mwekezi shana eva henafanye ya tsange. Nari tsange njema, bensinu ya hatu, rerohava anu, garitoha tizo wana. Abona rihensi njema, ritsihensi kufuru, ritsihensi mi. Ritsikensi na mbamroji na ujofanya, mbamroji na kanofanya kaka rijafanya. Hena mru na tsotanga, iliri unensi ya hatu. Niru jini mbesha ni marahaba unjua. Hanyo tsitia, mbujujali ya mwaswili. Obahanu malaya hanyotipia heheli ya lazimu, haunono na utukufu, heheli marutukuza, marahaba menshi. Kozi, watukufu, baandarashiria, ediskur kawo ikawanesiwa, ne mwana mshoha tu sekretari nasional en charge de finance, ikawo riretene nukto nzima ya kamufit, tsanga ngeu tsangiwa. Aboge abasayinu garjo para garjo abalim kombe haukaya garjo para ye secrétaire national adjoint wahe parti SRC ya tsengere harmanze mimbar nade maranyasi nur el fatou al ghazali fanya tafadhal mashkur. Mawaziri maudhuri ya wangu, watadewa niziki wangu jae na mtaza wangu Madam Lubia Kuti. Mandishi jimla wae parti nza wangu bebu. Mabamana mbali nambali maudhuri ya wangu, wazi wangu, watazi watukufu. Shababi na bani yangu, mzee wangu, mhafidhi wa SHS wa Shamwali, yaka muhimu tukabana leo rija jerihense biro federal ya ngazija yabo ngatwe ndatse na rihense biro federal ya Nzuwani ne Mwali. Inshallah taala shauna namniruhusu meda salimla tamu amir madi beja wanu de madomana. Mheshimiwa Prezi, Mheshimiwa Chota Ukenzi, mjenu paramo eliste ya. Ewa, marabame nji nde biro federal ya ngazija. Ondo wanama tukofanya haziva zima, arumaye siyasa ya hunga zija, siyasa ya hatu ya sese. Marabame nji.
متفضل من مكان فكس ابو امبارو بيرين راج اكسلنس بريزيدان ازالي اسماني سكرتير ناسيونال شارجي و اي بوليتيك غوفرنمنتال محمد جنايل نجدا سيد عبدالله العزيز بن أحمد أنا بيرو ناسيونال أفاني أمادا بكار نجدا سيد محمد مولانا شهاب باشلان وهاز ديبيتي لا دانتي ومادي نعوذ عبد الله محمد سنان غيري مادي رضواني نسيد اسماعيل مني حمزة بشيو كريم حمزة رجبه أتكلم بيوز عشان كم يلستين. نا مدام مايسا. غاليا. ما تقولوا. ينوند بيرو ناسيونال. يا هي بارتياك يا سيرس. واي بنزين نمشي ليو. أتفهم بكين دي لستة يا. أنو دوا جو كوتشن ديا يسياسا أرماي وواتزيما وهي ما سوى ما هي بنت. أبو مشكورين يوم جبت فضلين ممكن تقول. Atau nombor mana nombor ni? Ambarin jadi fumbu. Shalom kepada jadi fumbu. Berat nombor jadi fumbu. Apa mana mana hamba? Leuri jajaran sebirozim. Rima bien. Amade mana? Emana amade sedaya zamba? Zintiza leo. Bamriono. Mriono. Armaze turnera kofanya. Armaze jumba. Riziono. Armaze turne rakofanza hejuma riziono hamaze turne banambal rafanza heftar riono armaze turne banambal rakofanya tsena zahe nobe zadezio parte hat la fungwa hebenze ngamjwa okaze hazizila pia la kazi yatujifanya shamana mnazamba bangu zatekeleziwa zehaziso la rezandisa ngasina kiasi ya mwaha kati njuma La hazra zani sanga sina kiasi mwa riona nao ripanga o zazizo mwa ibenze rizifanya wazimane kip yakatekelezwa ni deside wazimamu mwa ibenze namzangu belu na zuki wangu pesa wa assembly mustadrana mtu wao waribili anondondo wasaya mwa ibenze shaondo wakawatende wakaribili anondondo ili rifanyize azizo dokabo shatunga namba hizo hindi kanda na bezo nisherezoa namba ukaya bamheni afanya heni ya rumishiha e parti yu niyo fanya te wacheleza usoni dizambo banu tsangange vtsangiwa kina ukiri leo ujambengo nzo udai dhamana e kapuja rumishiha kena ukiri yabo ikamu himu yabo tujuanza nunguzui mazuki wangu ya ukaya zehazizo pia rakawazifanya rione sekaya angasitayari ya ukarumishiha wepartiyo rifanya zehazizo iliri tanganye partiyo ritaho mwomoja wahe partiyo mwahe benzi rifanya zehazizo iliri himiliye yebila ya mwishimwa raisi azali asumani rifanya zehazizo iliri onese kanga sibangu sibangu ngardoshida arifundishi yao
شانغار جوشي ندا كم نزيم وبنزي وهان زم نزيم إن شاء الله رجال نجز دمنا زينو وقت وزوج يا إلهيم لو كان ديو ريجي رانديس ريميلي بارتي ريتسانغاني بارتي ريكي واتزيما هزا ليو نزاما إن شاء الله جوانزان لغو وقت ومتن نغوزي ما شباب لبيلا هاو لو كايا جانار كما ستاجير لو غاسنا كونترا ما ودو كم يزيم وابنزا كتوني كلوزي ديسيسيو او كايا تبارو زامبا امولي تشوغلي نويلو لو كام رونا تيجيجي واهلي تنالاه رونا جيجي وا هايزو جوشي دافاني Mruna jujewa emru hoi Uemru waka sugutia hime rongowe ya meze fikira zahe Emru hoi mruna josugutiri mrume Enda represente vahano Emru hoi mruka shida tangea hetsi ya he Kia tito kari uporamu uduwa muhammad Nungo tindiyo mani mna mzamba Nungo ego joshida utanga ukuloshe Bema zina ya wila kanawe nji, ya kanawe nji nga msiju wawo. Siseka leo rija nga rafanya umbabi na mtuha bemba vititirifanya wawo. Mtuha bemba vititirifanya wawo. Ya bo, mwishi ya, marengo nivu, o Facebook unwanya wawo. Mwishi wanwe hamba ukaya, wanza uwa fanya hama banu mimi, fatu. Hamba bantu kwa wenyeshi Faransa, hatu kwa wenyeshi Marekani, hatu kwa wenyeshi Mtujwana. Tikaba ni mtu uzijua. Wanama utu uzijua na wajue katika vanu, tiyeshi wa mtujua vanu hata ni hunde baki, gena kauroa. Tika ekol publik kol kule, hata mahaha uwe ya mahafuka alingina kwa mja prive. Utu uzijua. Banda hapo, Tikawenda shioni, hofundi towilu, homangani, tamine mwana mazubei kingebangu juzi tausha hii. Nukabu mimi, siyeshi demu wangu pia. Siyeshi wazima, nu wanadamu pia. Alhamdulillah, hata jehunde leo, kabatuja mbaka kanza nione, sabansu mrogoza bahari mii, dobi haundobi. Marahabu, mzambi. Kuleo, natijamba ukaya, kamuga na rohombi yungu sao shirani msi. Ayoka na ushinda. Kanguono kaya, yunu falasika, wando kanyisi falasika shinshumba, ayoka na ushinda yuzi. Shika leo mungu wando wabe ukaya, mii minjaka babu, msuju waze nzi ya za msuji, msuju wanzi ya, aa, na hensu wana afiki ne rohombi. Ego nweza mauroni nzijua ukojo mbeza msuji. Abo, Mtijuanza tena na ambe ukaya ndiyo, rohombika ile lensi. Rohombika ile lensi. Rohombi tidejo fanyansi, kufuru tidejo himse nsiyo. Nga umitijuanza niro gozi, wananyasi. Watukwa ula filia nensi ya hachumbo seye, ha watu kana nafasi, watukwa yujumwa. Watu uju wanada. Wajo ukaya, nasina shobaha, shihu uhalisi halisi. Sambaba nune mzebelu ya ukaya leo Siyama kumori kwa mbwa tutende Uwazimu Afrika, shusho baha Shusho baha raka ubidiri hii merishimili ya remekozi Sambaba kaya Zemkodo mbalina mbalisili wa mbwa Afrika Mshimora isi dotoko uparwa Onda mtaisha wiri Pia Ata anoropu mwishia kaya wakaru Ngawe mkodo ya Rusi na Ukraine Haparwa yene ni da tayishawiri ya tayesulu Ya zi ntizuzo mbini Ahu ntina ambezi liyo suda Tina ambezi liyo mwezi ntiza sayo Nukushinisho baha Shaukale oye mtia hatu ijulihani Baizo ndrabu kabata Ekaka tujoko mwari honda Zonongo nziro skoro jili asonti pia Enuko uloba nungu zijuo Eni mraparedama nungu zijuo Kamdu izisi wako hanyoda hu Mdaba kumori, mdafanya dakanda, mungomira wawle razakami na uchweleza kumori nyo ndafu. Leono wa madi zo kaziti.
mamu wa rionao, wa unao presida wa hatu, ngehamu mara ngwe mahu upia, ngedena presida Macron, ngedena Biden, ni ma presida wa saa wa hezenti kuzasa. Donc yiyo, investiteur, investisseur, wakana waja kogori, ekaka tujwe holda hu, kanaushi naribasa wensi inu, ekamro taka tujwe nsi nungyoda hu. Umjuma hizo ya zitena, doka ya panuheni isa ya raisi, ya roha wa. Mtsentikala kutwende dahabi sidono nduwana watu ambaye vano wakati mbo jemahe. Sheheni isa ya wa roha wala wambayi wa uproje za development za hensi inu. Reele rastekeleze rita ya mabayori wajewazi finance. Heni isa ya roha wa. Sisi lo president zingara zijuwa wa. Beni isa roha wa zito chwa presyo hata. Ebanoye proje proje ila enugyoda huna mbale mji dokuna mje ni mtojua nje mrumbise mabeka ya proje kada takada lejo fai shet deza mambao proje yinu lejo fai mtabuka hari ya roha hino godio ngabwenjwa ka roha shale usina manga roha wangaranza uri basa wensi yinu ribalie proje za basa wensi yinu kamnyezi mwabati dokawoto mtahani ni mtojua wananyasi watu nazaro hombi bwana nazaro hombi na upeo wa mna mna hamba kwa zao wafanya kama tuzorena utukari hii mide mizi Mungu na alhamdulillah shahua saya na mtafadhali nje jeritanga miheri udensi na mtafadhali katisari juu kama tuta mkeserse kama ti problem umuhimu na mkubali yoka ikakwa linyima watu ni na mje mbeleze proje mnambi mbrikontak mwambe ukaya proje katha mahamba yunye ukaya leunga manzomu wa aeropori na mnakatha tidehebi yu na mwine mwa yu wa hema na unyi mbroji kama ati problem sha mwambe ukaya wa tende wa hundu kwa tina warendao banu yu yu batani tidehebi yu kwezi tidehebi yu katoka juwa habari kama nyesimu kwa wenze banga joka na mori undensi unisha mwota ya bo sina uka mle tusuka ndiyo ni mshukurie nyonzi pia mbaju sasa nga wazaha ni mahajaba mwambieni ukaya katomparani marasa ya riombe mgu uriki wazima riombe mgu kamyezi mgu wenzi mshimo rais rishideri udensi hilu riombe mgu kakadoba sa wenzi hilu kamyezi mgu wenzi riombe mgu ya ukaya yenzi hilu kejuka amba amani insha Allah ta'ala wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Kwezi kabla ya upara mtukufu hatu ya jernike ye kalimati shukr nuhone sa ye nukto ikawo sekretari nasional adjoint haka nuhone sa honsutme mashabab nukaya heni shabab ikawo nguono zenje maikawo gazifanchi hao na zambi ya zishangirie hamfu, hankli na madri haukaini jutongeza enzi hatu yende usoni kwezi watina ulata wakati kajopara mtukufu hatu prefendisa al-sheikh Abdul Hassan ya jamike kalimati shukri waliata fokori wakabutuali ya namna wajubali yale chamala hao hili zi habari za hao zishinde zidoheda hena mala vimo mdungu ya diskuru ya fatihu ikawo hatumboleze shaya wala walohu ni watungufu alebwe hatumboleze shaya hatumboleze shaya maraia waliokini nene hezi ya ukana mbo sibwa bwabwa ikawo liho fatihu azali asumani ufaruwa na anya haonti pia ya ukaya mbela dimuyo waje watanganyine wa undezi au haina mbuyane heza henda nezatu henda ili mshikieni mreje mwema otu kufikao kumarikao auja kufali mkonti unu kutu wa sako ili kutu wa tare na isakwa mame kambuwa wende zikanza mwema la hatu mamjore jea salama amani na mna wa haja wa mjwa mwongi kwa njiro wa salama na amani wa salama na sato kaya raizili wa mwezi ya rejeli menezi haina wadori para kambuja kibete zikabarzini emana angamu lao yukana
Declaration Libre de Comori Kanti Haruma ya neutralite Haina mbunge na haki Yaji ya jitamke haina mbunge na haki Yaji ya rongolebano Emanation Libre de Comori Inu ya huwa na wakomora Hawa tipia Ramjeni, Rambabo, Ramhule, Ramkaribu Raulio Harumaezi, Rautio Harumaezi Haina mbunge na haki Yaji ya jitamke Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين